My mom was very caring. She could better sleep without and make us eat, even if it is anything which she get. She was just going, she hustled for any work so that we can get free. Tumeishi mali ngumu sana, tulikuwa tunasumbuliwa na kokoto. Mali kidogo tulikuwa nayo akaenda nayo, tulibaki bila kitu. Ile mama tunafanya kazi ya muuza maziwa, sasa imepatikana ile pesa kidogo ya kula tu, iwezi kulipisha hii pesa fees kila kitu. Mara nyingine tunawaacha hata shule. Baba yangu alikufa, na hata kama angekuwa angeweza kunisaidia, kwa sababu yeye kazi yenye alikuwa anafanya ilikuwa tu kuripea baiskeli. Na sasa vile alikuwa anaripea, kwa mfano kwa siku angepata tu shilingi 10. Nililelewa na mzazi mmoja mama, baada ya baba kuuliwa na watoposa adui wakakuja wakampata wakamua, alafu wakachukua mifugo wakaenda nao. Sasa nikabaki na ni mmoja, ni akaoa ni first born, ni second born. Akabaki na msichana, na msichana akaruka tena akili, na niko sasa na mama. Sinzi vile nilikuwa nakaa tu kwa mateso mingi, kwa sababu sikuwa na mtu wa kunisaidia. Sikukuwa na uwezo wa kumsomesa hata kidogo, juu hata sina bwana, hata kwa makao yetu nakuanga na shida. Mama yangu ajui hata hapa hivi, hata ajui Nairobi ni nini, hata ajui ni elimu nini. Ni mimi tu ndio nimesoma peke yangu. Mtu akiwa disparate anaona kama ako katikati ya jangwa, hakuna mtu. Lakini tangu achukuliwe na Kenyatta Trust, nimeona amekuwa na furaha, hata afya yake imebadilika, ni kama ana mwelekeo mzuri. There is hope kupitia kwa the Kenyatta Trust. Nimepata tumaini, mtoto wangu atasoma, na nimeshukuru Mungu pamoja na hii project ya Kenyatta Trust, kwa sababu amenipea tumaini ya mtoto wangu na angekaa nyumbani. Kweli walinipokea, mama aliongea na mimi vizuri na akachukua mtoto yangu. Hakika vile nilichukua mtoto nikapeleka sasa shuleni, na tulilipa kila kitu. Mtoto alinunuliwa school uniform, viatu, vitabu. Sasa naona mtoto yangu kweli anaendelea tu vizuri. Ile mishimishi yote imelipia, fees yake, ile form uniform, mahali ya kulala, transport yake, kila kitu. Kenyatta Trust imetusaidia sana kwa sababu ya kumfandi huyu mtoto kwa upande wa education yake hapo Nairobi School. Maana sisi peke yetu hatungeweza. Hapo nimesaidika, nikaona mambo imenichejia, mzigo ilikuwa mzito sana. Hii watu wa Kenyatta Trust, naambia asante kwa kuniachieve kusaidia mtoto wangu. Kwa hivyo tumefurahia sana na tumeshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia hii nafasi. Iko na shukurani sana kwa hii Kenyatta Trust. Maana sisi ndio tuliajia. Mimi ni Mungu alitumana kwangu.